Naam, hebu mtazamaji, sasa tuangazie taarifa za spoti ambapo Gideon Rono alionyesha umahiri mkubwa na kumpiku mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya jumuiya ya madola mwaka 2018 Rodgers Kwemoi kwenye fainali ya mbio za mita 5000 huku mashindano ya riadha ya viwanjani ya shirikisho la riadha humu nchini yakikamilika katika uwanja wa taifa wa Nyayo. Rodgers Kwemoi, Daniel Simiyu na Gideon Rono walichukua uongozi wa fainali ya mita 5000 tangu mwanzoni. Kwemoi aliongoza mizunguko yote lakini ikiwa imesalia mizunguko miwili, Rono akampiku. Rono alifika utepeni kwa muda dakika 13 sekunde 21 naye Kwemoi akamaliza wa pili. Daniel Simiyu aliridhika na nafasi ya tatu. Since yesterday tulikuwa na hit kukimbia semi finali jana. Solo nilikuwa na finali. Nimekuwa vizuri, nimekimbia best time. So far national lead. Yes. Yes, walipiga sana lakini hata mimi si kwa rahisi. Tunilijeanda vizuri sana. So ningangangana. Nikaona pace imeshika tukatasema. Katika finali ya mbio za mita 400 kwa wanawake, Helen Siombua aliibuka mshindi huku Gladys Musioki akimaliza wa pili. Evangeline Makena aliridhika na nafasi ya tatu. Resi ya leo nilikuwa nimejiandaa juu tangu mwezi wa kwanza sikuwa form ya 400. Nilikuwa nimeanza mazoezi late. Lakini saa hii nimeona sasa nimeanza kuenda mpaka tuende Olympic na tuende relays. Niko ready. Kwa upande wa wanaume, Zablon Ekwam alinyakua ubingwa mbele ya William Ryan na Wycliffe Kinyamal walioridhika nafasi za pili na tatu mtawalia. Karanja David, Darubini Michezo.